watu wanaiandika tena upya. Kwa hiyo Taurati ikafanywa tajdid, na Uzair alipoisoma Taurati kama ilivyokuwa, walipotoka pale akasema, jamani, Uzair hawezi kuwa mtu wa kawaida, huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hii ni sababu ya Uzair kuitwa mwana wa Mungu, na Nabii Isa sababu yake ya kuitwa mwana wa Mungu tumeiona insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Narudia tena, darasa zetu zinaendelea insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe uwezo na nguvu sasa hivi tusisimame mpaka mwezi wa Ramadhani. Na kesho mapumziko, Jumaa al-Khamis tafsiri ya Qur'an suratu at-Talaq, na al-Khamis Jumaa msikiti wa Mabati. Mwenyezi Mungu atujalie kila ambacho tunakizungumzia hapa kiingie katika nyoyo zetu. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا موطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك. Tumeshuhudia mazazi ya Nabi Isa katika suratu Maryam. Tukashuhudia Mayahudi walivomuita Uzair bin Allah. Na leo tunashuhudia Manasara wanavomuita Isa bin Maryam ibn Allah. Kama walivotangulia kabla yao mushirikina waliposema malaikatu banatullah. Mwenyezi Mungu wote anawakana, anasema dhalika qauluhum biafwarihim. Hayo ni maneno yao tu yanayotoka katika midomo yao, la hujjata lahum. Hawana burhani wala dalili kwamba Mungu ana binti au Mungu ana mtoto wa kiume au Mungu ana washirika. Na aya za kukataa kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto au mke katika Qur'ani ni nyingi mno. Kwa sababu neno la kusema kwamba Mungu ana mtoto ni matusi makubwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tumesema katika darsa iliyopita, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardhu wa takhirru al-jibalu hadda. Kwa nini? Andao lirrahmani walada. Mbingu zilizokuwa madhubuti ambazo Mungu kaziita saba shidada, na ardhi zilizokuwa na vigingi waljibala autada, ili ardhi zipate kuwa na nguvu. Hivi vitu viwili vinakaribia kupasuka na kuchanika kwa sababu ya mtu anaposema mwana wa Mungu. Shatamani ibn Adam, shatamani ibn Adam wa laysa lahu dhalika. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi, amenitusi mwanadamu, wala hana uwezo wala hana nguvu wala salahia ya kunitusi mimi. Innahu yaz'am, hakika huyu mwanadamu anadai, ni madai, anna li walada, kwamba mimi Mwenyezi Mungu nina mtoto. Hii ni hadithul Quds. Wa ana al-ahadu as-samadu alladhi lam alid wa lam ulad wa lam yakul li kufuwan ahad. Anadai eti kwamba mimi nina mtoto wakati mimi ni mmoja ambaye mambo yangu yote najisimamia mwenyewe, simhitaji mtu yoyote, hakuna wa kukusudiwa isipokuwa mimi. Kisha sikuzaa,
wala sikuzaliwa, wala hakuna kitu chochote ulimwenguni wala mahala popote kinachofanana na mimi. Kwa hiyo ukisema kwamba Mungu ana mtoto, umeshamfananisha na viumbe ambao wanazaa watoto. Ukisema Mungu ana babanati, umeshamfananisha Mungu na viumbe. Na Mungu anasema qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hakuna kitu chochote ulimwenguni kinachofanana na Mungu, na yeye anasikia anaona. Sasa ukisikia Mungu anasikia anaona, usiseme ana macho mawili kama ya kwako, au masikio mawili kama ya kwako, au mikono miwili kama ya kwako. Laysa kamithlihi shay, kama anasikia anasikia anavyojua yeye, na kama anaona anaona anavyojua yeye. Sio kama sisi tukifungua jicho ndo tunaona, tukifunga hatuoni tena. Laysa kamithlihi shay. Wa min huna unaonyesha umuhimu wa tauhid kwa Muislamu upate kujua nini tauhid. Na tumezitaja tauhid tatu muhimu za msingi: uluhiyatun wa rububiyatun wal asma'u was sifat. Kwa hiyo katika darasa zako chuoni kwako, wewe mwalimu, hakikisha unawasomesha watoto tauhid. Hakikisha unawapa watoto ilmu al-kalam, wapate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyo. Katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu anasema ma la ahadu asbara ala adan, hakuna yeyote ambaye ameweza kuhimili na kuvumilia udhia aliyopata kutoka kwa watu, min Allah, kuliko Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. La ahadu asbar ala adha sami'ahu, hakuna yeyote ambaye ameweza kuhimili mpaka sasa hivi na kuvumilia udhia ambao anaupata kutoka kwa watu kumliko Mwenyezi Mungu. Innahum yaqulun ittakhadha Allahu sahibatan wa walada, viumbe wanamtusi kwa udhia wa kusema kwamba Mungu ana mke na Mungu ana watoto, wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim, huku Mungu hao hao wanaomtukana anawapa riziki na anawapa afya njema. Sisi viumbe mambo yetu ni tofauti kabisa. Kama wewe ni bosi kazini kwako, utampenda anayekupenda. Hata kama ni mtu anafanya kazi vizuri, akija anakuchukia na anakutukana na anatokea anatokea kwamba kuna ikhtilaf baina kwa baina, utampia kalamu, utamfukuza. Unampenda akupendaye, unakuwa pamoja na yule anayekusupport. Unampa mtu ambaye unaona ana shukrani. Lakini Mungu hesabu zake sio hizo abadan. Anaposema Mwenyezi Mungu katika kauli yake Bismillahir Rahmanir Rahim, Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. نيني مانا يرزق من يشاء بغير حساب. Anamruzuku anayemtaka bila ya kumhesabia. Kwamba wewe unapokwenda kwa mtu akakupa, ukienda tena akakupa, ukienda tena akakupa. Mwanadamu wa kileo mara nyingi basi mara tatu, mara nne atakuja atakwambia, bwana, juzi nilikupa, juzi tena ukaja, jana ukaja tena, leo unakuja tena? Leo
umezidi. Sasa hili umezidi mwenzangu, umezidi. Lakini kwa Mungu hakuna hisabu. Mungu aseme mwaka jana uliniomba nikakupa. Mwaka juzi nikakupa tena. Na mwaka huu hata ukuniomba nimekupa ili usiniombe. Na leo bado unaomba tena. Wa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kwa Mungu hakuna hisabu hizo, na hakutajii kwamba nilikupa hiki nikakupa hiki nikakupa hiki. Sasa hivi la. Hakuna hicho. Sasa Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba watu wanamuasi, watu wanamtukana, watu wanamuudhi, anatahamal udhia. Lakini hao hao, na pengine hao hao wanamtukana Mungu, ndio utaona wamemiliki zimamu dunia. Wanaishi ukifikiria maisha yao ya raha mustarehe, huko wanasema hii ni baraka ya mwana wa Mungu. Pamoja na kwamba Mungu anawaneemesha, na bado wanazidi kumtusi Mungu Baba. Zala ahadu asbara ala adhan sami'ahu min Allah. Hakuna mtu, hakuna yeyote ametahammal udhiya lukumliku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaudhiwa, anatukana, na bado anaruzuku waja. We ukiudhiwa kidogo, huwezi kutahammal. Huwezi. Mwanadamu mara anaacha kile ambacho kwamba alikuwa anafanya kwa udhia na upata. Lakini Mungu je, kaacha lini kuwapa riziki mushirikina? Kaacha lini kuwapa riziki mulhidina? Kaacha lini kuwapa riziki kafirina? Kaacha lini kuwapa riziki munafikina ambao wanawabughudhi waja wema? Hajaacha Mwenyezi Mungu, wala hatuacha. Hii ni sunnatul haya. Ndio maana Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam katika suratul Baqara anasema, wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sayyidina Ibrahim alikuwa anataka riziki iende kwa watu maalum. Ndio ni maumbile ya kibinadamu. Hawa wanazunguka huku uchi kabisa, eti ndio wanafanya tawafu, wanaabudia masanamu, wanayachonga kwa mikono yao, eti ndio ibada zao. Ya Rabbi, uwape riziki watu kama hawa ya Rabbi. Sasa namomba Rabbi ja'al hadha baladan aminan. Ya Rabbi, nakuomba mji wa Maka ufanye mji wa amani. Waruzuku ahlahu min athamara, waja wake, watu wake wa Makka waruzuku ya Rabb. Na waombea dua mimi, Ibrahim anasema, wape riziki, matunda, kila aina ya neema. Lakini kwa sharti, sio wote, sio wote ya Rabb. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wale watakao kuamini wewe na siku ya mwisho, hao ndio wape hivi vitu ninavyotaka. Sayyiduna Ibrahim huyo. Lakini Mwenyezi Mungu jawabu lake akamwambia, ya Ibrahim, wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma attarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Wa man kafara, anamwambia lilmu'minina hasatan, Allah anasema wa man kafara. Ibrahim, usisahau hiyo riziki, na wale walokufuru pia wapate. Mbona anamwambia man amana minhum billahi wa man kafara, na makafiri pia. Ya Rabbi, wanakukufuru, wanaabudia vitu ambavyo wamevitengeza wenyewe, mawe, mizimu. Wa man kafara, na hata atakaye kufuru ana fungu lake la riziki. Ndio maana Mungu anasema, ya ibn adam li alayka faridatun wa laka alayya rizqun. Wewe mwanadamu ni juu yako kuniabudu, na mimi ni juu yangu kukuruzuku. Fa in khalaftani fi faridati falan ukhalifka fi rizqik. Kama we utakwepa kuniabudu, mimi sitokwepa kukuruzuku. La haula wala quwwata illa billah. Nani kama Mwenyezi Mungu? Kweli tabia hizi sisi tunazo, kwamba umeweka condition na shuruti zako, kwamba ukifanya hili ndio utapata hili. Ukamwona mtu anakwenda kinyume, bado wewe ukaendelea na shuruti zako zile zile ulizojiwekea. La, maadamu hukufanya hiki hupati hiki, na maadamu hukua hivi na mimi siwi hivi, na maadamu umevunja hili na mimi sifanyi. Sasa wewe mwanadamu, hata ukisema mimi ba hakuna Mungu, Mungu wangu mie jiwe au ng'ombe au mti, Mwenyezi Mungu aseme, la,
maadamu kule kuna kiumbe wangu nimemuumba mimi ni juu yangu mimi riziki. Hapo ndipo mtu anapoujua ukwasi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man kafara hata atakaye kufuru, lakini Mwenyezi Mungu anasema fa umatti'uhu qalilan thumma attaruhu ila adhabin nar wa bi'sa al-masir. Lakini ajue kwamba hicho ninachompa huyo kafiri ni starehe ndogo mno. Yeye anaona anaishi anapata raha maisha mazuri, lakini kwangu mimi kaishi nini? Siku moja ninayotambua mimi kana miqdaruhu 50,000 sana. Kwa Mungu ni siku 50,000 sana. Siku ya kiyama. Lakini hapa ulimwenguni sisi tunaishi tunajiona miaka mingi sana, lakini Mungu anasema kalilan, ni kidogo mno maisha ambayo tunaishi, kisha tunamtupa katika adhabu ya moto na ni mahala pabaya pa kushukia hapo. Hii ndo subra ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika majina yake Mwenyezi Mungu anaitwa nani? As-Sabur, ambaye anavumilia na kusubiri. Mashirikina wanafanya yao, mulhidina wanafanya yao, wanafiki wanafanya yao, wezi, majambazi, kila aina ya watu, salibiyin, al-yahud, mayahudi wamemtukana mpaka Mungu. Kusema yadullahi maghlula, mkono wa Mungu umeparalyze. Walikuwa wanasema mayahudi, Mungu atoi kwa sababu mkono wake umeparalyze, umekuwa mashlum. Wanamtukana Mwenyezi Mungu, ni matusi. Kisha wanasema inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, kumbe sisi tuna pesa kuliko Mungu. Mungu ni fukara na si ndo matajiri. Kwa nini wanasema? Kwa sababu Mungu anamwambia wa aqridu Allah qardan hasana. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, waambie Waislamu, mkopesheni Mwenyezi Mungu kopesho bora. Mayahudi waliposikia ala Mungu wa Muhammad hana kitu, anaomba mkopo kwa waja wake. Sasa wanamtukana Mwenyezi Mungu, wanasema laqad, Mwenyezi Mungu akajibu anamwambia laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Hakika Mwenyezi Mungu amekwisha kusikia maneno ya wale wanaosema kwamba Mungu ni fukara na sisi ndo matajiri. Mungu kisha kusikia habari hizo, sanaktubu ma qalu, sisi tunayadhibiti. Unaona uvumilivu, tunayaandika wala hatuna haraka na wanayoyasema. Sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighayri, tunaandika na tunajua kila ovu wanalolifanya. Inna Allah la yumli lizalim hatta idha akhadahu lam yuflit, Mungu anamfururia namjazia dhalim, hata akija akimkamata akimtia mkononi hatoki huyo. Wallahu yumhil wa la yuhmil, Mungu anatoa muda, yumhil wa la yuhmil. Hata fa amhilhum ruwaida, famahil lilkafirina amhilhum ruwaida, wape muda mchache tu. Unaona kwamba ni mrefu muda huu, lakini ad-dunya saa faj'alha ta'a wa nafsu tamaa awidha al-qana, dunia ni saa tu, ni muda mchache tu. Na muda mchache huu wanathibitisha wenyewe watu siku ya kuondoka ulimwenguni, wataulizwa mmeishi muda gani ulimwenguni. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'atin, siku kikisimama kiyama, mtu akiondoka ulimwenguni ataapa aseme sikuishi mimi katika dunia isipokuwa muda wa saa moja tu. Kumbe kaishi nusu karne katika furaha, kaishi karne nzima ulimwenguni anasema nimeishi saa moja tu kwa ule muda mchache. Na wewe vuta fikra zako uone tulokuwa nao mwaka jana, mwaka juzi, kana kwamba hawakuwepo. Na hivi ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo neno la kusema Mungu ana mtoto limemchukiza sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Waja'alu lillahi shuraka al-jinni wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighayri ilmin subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Badi'u samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam yakun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in 'alim. Hii suratul an'am. Maneno yale yale anayakariri Mwenyezi Mungu kuonyesha hasira
anasema wajaalu lillahi shuraka, na kuna wengine huko wanamfanya Mungu anawashirika, anaoshirikiana nao shuraka aljin, tena miongoni mwa hao washirika ni majini. Wa khalaqahum, Mungu ndo muumba jamani, ameumba, kazi yote kaifanya mwenye, hakuna mshirika. Wa kharaqu lahu banina wa banat, na wamemtengezea Mungu kwamba ana watoto wa kike na wa kiume. Mungu anasema subhanahu wa ta'ala amma yasifun, ametakasika na udhaifu, kuzaa ni udhaifu, kuwa na mtoto ni udhaifu, kuwa na mke ni udhaifu. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun badi'u samawati wal ard, muumba wa mbingu na ardhi. Anna yakunu lahu walad, atakuwaje na mtoto Mwenyezi Mungu? Walam takun lahu sahiba, na hakuwa na mke. Tazama, Isa ni imana wa Mungu, mke wa Mungu yuko wapi? Unasema mke wa Mungu ni Maryam. Subhanallah, ndoa hii ilitimia lini? Nani ameshuhudia habari hizi? Mwenyezi Mungu anasema neno hili, takadu samawati yatafattarna minhu watayashaqqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda. Katika suratul Kahfi vile vile kuna maonyo na hasira. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abidihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja khayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minin الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. ثم ماذا؟ وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. بعد من يزيب ونواندام ونمفن يقوم بيانا موانا نمتوت نمكين. Ili Qur'ani ipate kuja kuzidisha kuwaonya wale ambao qalu, wamesema ittakhadha Allahu walada, Mwenyezi Mungu amejitengezea nani mtoto. Kaburat kalimatan, kilma kibaya kikubwa mno hiki, matusi makubwa haya. Takhruju min afwahihim, yanayotoka maneno haya katika midomo yao hao wanaosema kwamba Mungu ana mwana. In yaquluna, hawasemi maneno wanayoyasema illa kadhiban, isipokuwa ni uongo mtu. Ma lahum bihi min ilm, hawana ilmu na mambo haya. Wala li abaim, si wao hata baba zao hawajui habari hii. Kaburat kalimatan, mwisho na maliza, kana kwamba haitoshi. Mwenyezi Mungu anazidi kuambia ahlul kitab, tuliwazungumza juzi, watu wa kitabu cha Taurat na Injili. Ya ahlul kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haq. Innamal masih Isa bin Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhum min فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. الآية يا أهل الكتاب, إني وات وكتاب منك من نصارى ما يهودي أو كريستو, لا تغلوا في دينكم, musichupe mipaka ya maneno katika dini yenu. Kuchupa mipaka ya maneno kule kusema kwa Mungu ana mtoto ni kuchupa mipaka. La taghlu fi dinikum, musichupe mipaka katika dini yenu. Wala taqulu ala Allah illa al-haq, wala museme juu ya Mungu isipokuwa semeni ukweli. Semeni haq. Innamal masihu Isa ibn Maryam, ukweli wenyewe ni kwamba hakika si vingine vyovyote. Masih mwana wa Maryam rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakuwa vingine. Innama almasihu, innama ukiingia katika lugha ya Kiarabu na nahwu na grama, innama ni adat, ni adatu hasri. Adatu hasri inazungusha kwamba hakuna kingine chochote zaidi ya hiki. Innama ndo maana ya innama. Adat hii ni muhimu sana katika lugha, na ndo maana Qur'ani ikija haiji ovyo ovyo tu. Ina maana yake Mwenyezi Mungu leta adatu asri kwamba hakuna vinginevyo vyovyote.
huyu Masihi mwana wa Mariamu ni Rasulullah. Tena wa kalimatuhu ni neno lake Mwenyezi Mungu. Neno ni pale aliposema kuwa akawa. Ndio maana ya neno. Ukisikia Isa ni neno la Mungu, ni lile neno la kun fayakun. Kwa sababu ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hivi ndio neno la kuwa na akawa. Inama mathalu Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Wala taqul, alisema inama al-masih Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, ni neno lake ambalo amelitia katika kifua cha Maryam, na Maryam akaja na mtoto anaitwa nani? Isa. Wa ruhun minhu, na huyo Isa ni roho kutoka kwa Mungu, na sisi sote ni roho kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sababu roho zetu zinatoka kwa nani? Ni wa ruhun minhu, na ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Faaminu bih, faaminu billah, basi enyi watu wa kitabu muaminini Mungu wa rusuli. Tena angalia hapa imekuja jambo, sio wa rasuli, wa rusuli. Muaminini Mungu na mitume wake. Wao watamtaja Isa, tukimtaja Muhammad hawamtambui. Wa rusuli, na mitume yake. Muaminini Mungu na mitume yake. Kisha kuna jambo kubwa Mungu analikataza hapa katika aya hii. Wala taqulu thalathatun intahu, wala msiseme kwamba kuna utatu. Wala taqulu thalatha, msiseme Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hili neno wamekatazwa nalo katika kitabu cha Qur'an. Wala taqulu thalathatun intahu, komeni kusema kuna utatu. Intahu, acheni system hiyo katika ibada zenu. Khairan lakum, hilo ni bora kwenu nyie. Lakini mshairi anasema laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Hakika utapeleka ujumbe na utafika ikiwa unayemwambia yuko hai, lakini unayemwambia kisha kufa zamani. Mshairi anakuambia kama unasema mtu kama kumpigia gita mbuzi, laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, umesikilikana kama unayemwambia yuko hai, lakini ma'al asaf shadid, very much unfortunately, yule unayemwambia la hayata la, kisha kufa, kisha kufa. Kwa sababu mtu akikosa imani ya Mungu kweli ni mayit. Moyo ukikosa kumtambua Mwenyezi Mungu kweli ni qalbun mayit la yasilu ila alqalbi shay'un. Kwa sababu moyo umeshakufa, umekufa. Imani ambayo kwamba haipo katika moyo, ule moyo umekufa. Lakini moyo ukiwa na imani, hata ule moyo ukimkosea Mwenyezi Mungu unarudi haraka haraka, kwa sababu ndani kunaishi imani, na unarudi kwa Mungu, unafanya inaba na sujudu, unasamehewa. Basi waambieni ahlul kitab kwamba Qur'ani imejaa habari zao, na sisi tunajua walichoamrishwa, walichoambiwa, na tunamjua Isa bin Maryam ni mtu gani, na sisi tunamtambua kama ni mtume wa mwisho kabla ya mtume wetu Muhammad. Yani yeye ndo mtume alikuja kumtabiri mtume Muhammad, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad, atakuja mtume baada yangu mimi jina lake atakuwa anaitwa Ahmad. Ndio huyu mtume Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, Sayyiduna Isa alipokuwa ameshazaliwa alipata wapinzani, na mahala popote utakapokuwa utapata mpinzani. Yeye alipata mpinzani wakati mdogo, na upinzani ulikuja kwa zile baraka zilizoonekana pale. Ule mwanzo tu wa kusema maneno akiwa katika utoto pale, alikuwa kishajichomoza mpinzani wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mari wanaulizwa, ya ukta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat umuki baghiya, fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya.
Qala inni abidullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salah. Sasa haya maneno yanatosha mtu kuhusudiwa. Kitoto chenyewe kidogo kimezaliwa leo leo, alafu kinasimamisha shingo, kinasema mimi ni mja wa Mungu. Tena ndio neno la mwanzo, ana abdullah, inni abdullah, kanipa kitabu. Pale kuna watu wazima, mtu mzima atajiona, mbona mimi mtu mzima na sijapewa kitabu, kapewa mtoto mchanga? Inaweza kuingia katika nafsi ya mtu mzima hasad. Pana vijana washakuwa mashabab, mbona Mungu asimchague mimi nikasema? Mbona asiwe mwanangu mwenye kusema katika utoto? Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, istainu ala qada'i hawaijikum bil kitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsul. Mambo yenu mengine, mambo yenu yafanyeni kwa siri, kwa sababu kila mwenye neema anahusudiwa. Mambo mengine yafiche. Ndio maana Uislamu unasema watu wafiche posa, wadhihirishe nikaa. Kwa sababu ukifanya dhahiri posa utahusudiwa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua mwenye neema yoyote anahusudiwa. Sasa Bibi Maryam kaja na mtoto, mtoto zaki. Kama akhbara anhu Jibril alayhi salatu wassalam, li ahada laki ghulaman zakiya. Tena kitoto hicho kimetoka mushriq alwajh. Kinasema, kinamwambia aliyokuwa amekusanyika mbele ya mamake, inni abdullah, hakika mimi ni mja wa Mungu. Atani alkitab, Mungu kanipa chuo. Wajaalani nabiyya, amenifanya mtume. Wajaalani mubarakan, na mimi na baraka nyingi juu yangu. Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na amenihusia nisali, nitoe zaka nikiwa hai. Wa barran biwalidati, na mimi ni mwema kwa huyu mzazi wangu wa kike. Anamwonyesha mamake mali. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, na Mungu akunijalia mimi jambazi ambalo lenye kuasi na kufanya uovu. Wassalamu alayya, na amani iwe juu yangu mimi. Yauma ulitu, siku ya kuzaliwa kwangu. Wa yauma amutu, na siku ya kufa kwangu. Wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakapokuwa hai. Kashamaliza maneno haya. Hayo ndo maneno ya pekee anayozungumza Sayyidina Isa. Sasa chuki imeanza pale pale. Wafalme wakaanza chuki. Kitoto kimezungumza kikiwa katika Mahdi, kapelekea watu kwenda kumuua. Maryam kapata habari kwamba jamaa wanakuja, wanakuja na mazawadi, lakini lengo lao nataka kukiwa kitoto hicho. Anasema kitakuwa na habari kubwa, haijatokea mtoto kuzungumza katika hali hii. Maryam ikabidi awa na hamahama na mtoto wake, anaondoka hapa, anaingia huko, anaondoka huko, anakwenda mahala pengine. Tukasema kwamba katika miongoni mwa vitu ambavyo vilimjulisha Bibi Maryam kwamba yuko katika hatari ni wafalme walikuwa wakati ule. Mnasoma katika visa, kuna makaisari hao wafalme na Wayahudi hao, wote walikuwa wamemzunguka Isa, na ukitaka vita kwa mfalme, basi uonekane wewe unaanza kuwakusanya watu, na unaona watu wengi wanakuelekea, wanakusikiliza. Anaogopa juu ya ufalme wake. Sasa Isa alikuwa kishaanza kukubalika na yuko katika hali ya utoto kabisa. Sasa unaogopia ufalme huu utatoka huku utakwenda huku. Cheo ndicho kinachomsumbua mwanadamu katika ulimwengu, wadhifa. Basi Maryam akaondoka na mwanawe, ndo kisa cha kuondoka Baitul Maqdis au katika ardhi ya Palestine kwenda Misri. Na hizi ni nchi zimepakana tu. Misri kule kulikuwa na maajabu zaidi. Wameingia katika jumba moja, Bibi Maryam na mwanawe. Mara jumba ile liko mtu wake mkarimu mno, alikuwa hawachukui watu isipokuwa madhaifu, vipofu, watu ambao hawana uwezo na mafukara, anaweka pale kama boarding. Sasa Bibi Maryam na yeye aliposhukia akawekwa katika nyumba ile na chumba chake yeye na mwanawe. Madhaifu walikifika wakati wa kula wanapata chakula pale, lakini tizama,
wale wale madhaifu walimuibia mwenye nyumba hii. Yaani mkono ambao unakuletea tonge alafu wewe unaukamata unaung'ata kwa mikono yako. Mtu mkarimu, na hii ndio tabia ya mwanadamu. Mtu amekufadhili akakufanyia kila ihsan na bado unamtafutia njia ya kumwangusha huyo huyo. Huyo ndio mwanadamu hali yake. Sasa watu wamewekwa katika jumba hawana kwa kwenda. Kaeni hapa. Mwisho anatafuta huyu bwana anaeka pesa wapi? Mwisho amekwenda kumuibia pesa zake. Yule bwana akapiga kelele kwamba hapa kumeingia watu na wameniibia. Kwa hiyo hii sio tabia nzuri, desturi mbaya ya wageni kumuibia mwenyeji wao. Pale pale Bibi Maryam akahuzunika sana mpaka mwanawe Isa akasikitika, akamtizama mama akaona mama amehuzunishwa na kitendo hichi. Lakini leo nitatoa dawa. Mtoto mdogo. Isa akamwendea mtu kipofu pale akamwambia kum. Hebu simama. Kipofu akamwandama. Kitoto kidogo kinasema njoo kikae. Kipofu akaje. Kamwendea na ule kiwete alikuwa amekaa pale, akamwambia simama. Akamwambia mimi unaniona mgonjwa, nitasimama vipi? Akamwambia utasimama kwa uwezo wa Mungu. Kiwete akasimama. Kiwete aliposimama, kabla hajasimama yule kiwete akamwambia wewe kipofu, mbebe huyu kiwete mwenzako huyu, mwende pale mlipoiba zile pesa. Akasema vipi? Akamwambia wewe kipofu ndo ulombeba huyu kiwete. Ina maana kipofu haoni. Sasa kamchukua kiwete kamweka hapa kwenye shingo, pesa siko juu. Sasa kiwete anaona, macho yake yako salama kwa sababu hana miguu, amemwa. Tizama alimsaidiana. Kwa hiyo wewe una miguu utanisaidia kwenda, wewe una macho utaona, lakini tutagawana alafu akhirul maqam. Kwa hiyo ndo ujambazi, wizi. Kuna branch ndogo mpaka unafika kwa ule mwenye khutwa nani hasa. Kwa hiyo kiwete kambebwa na kipofu, kiwete kachukua yeye pesa zile, wameiba wamegawana. Sasa aliposema vile Isa ndo ikajulikana kwamba kumbe hawa wawili ndo wamesaidiana katika kumuibia mwenye nyumba. Kwa hiyo chuki kazidi kwa huyu mtoto. Kama unavyojua unapokuwa mkweli na ukisema mambo ambayo watu wengine yanawaudhi, utakuwa mbaya. Japo ulichokisema ni kizuri, basi ilipokuwa vile chuki gazini pale nyumbani. Siku ya pili mwenye nyumba mtoto wake akawa anawafanyia tahara watoto wake. Anawafanyia tahara watoto wake. Sasa akawalika watu chakula, mara kinywaji kikamalizika, juisi imeisha. Akawa na babaika anakwenda huko akirudi huko. Isa akachukua lile jage akalipa Musa, kwa Musa kidogo akaanza kuwanywesha watu, maji yanatoka hayajulikani yanatoka wapi. Kwa hiyo udhia ukazidi juu ya hawa wawili mpaka ikabidi atoke tena Misri mama Maryam, arudi tena Baitul Lahmi katika nchi ya Falastini. Miujiza ya Sayyiduna Isa ilikuwa mingi sana. Miongoni mwa miujiza ya Bwana Isa ilikuwa ni kufuisha kilichokufa. Unajua kila mtume alikuwa analetwa katika ule wakati ambao analetwa na miujiza inayofanana na hali ya watu wa pale. Mara nyingi tunasema kilima hii. Saidina Musa wakati wake ilikuwa kumejaa wachawi na wanga na watu wanaoamini ushirikina. Kiasi kwamba anaweza kutengeza mtu kitu fimbo tu au ukambaa ukabadilika ukawa nyoka. Kwa hiyo kwa watu wachawi wamebobea katika fani ya uchawi. Sasa Nabii Isa akapelekwa na fani, ukiitizama unaona ni zaidi wachawi wote wanafinikwa. Kwa sababu yeye alikuwa akifanya miujiza yake, ni miujiza yao uchawi. Na yake inakuwa kweli ya wao inakuwa sio kweli, ni kubadilisha tu macho ya watu. Na vile vile Sayyidina Isa. Inasemekana kwamba wakati wa Isa kulikuwa na madaktari mahodari sana. Ilikuwa watu wanatibiwa sana. Watu walikuwa wamebobea katika fani ya tibbi. Sasa Isa alipopelekwa kapewa fani kama ya udokta, na udokta wake ulikuwa zaidi. Kiasi kwamba wale walikuwa wameshindikana na madokta kama ugonjwa balanga na ukoma na ndui, wao walikuwa hawana dawa, Isa alikuwa akiwatibu. Na zaidi ya hayo, dokta huyu alikuwa yule maiti amekufa,
basi anamfufua narudi kwa hali ambayo ni kitu ambacho hakuna daktari yoyote anaweza kumpa mtu jura au kurs ya kumfanya mtu arudi tena katika uhai. Kwa hiyo ukiona utasema haya sio mtu wa kawaida, itakuwa ni miujiza tu. Kwa hiyo Nabii Isa akapewa na silaha hizo, wa uhyil mauta bi idhnillah, na uishe kilichokufa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kapita siku moja katika nchi fulani, ikawa kuna watu wanalia. Walipouliza kwa nini wanalia, wasema mfalme wao amefariki. Akaambia subirini, wekeni kitanda hicho, wameshabeba kitanda wanaenda kumzika. Akaambia subirini, msilie sana. Akamshika akamwambia qum bi idhnillah, simama kwa idhni ya Mungu. Mfalme akarudi kuwa hai, akarudi katika nchi yake. Watu wakafurahia kitendo kile, amemfufua huyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni miujiza. Wamepita katika njia, mmoja akamwona mama analia sana, akamuuliza malaki ayatu hal mar'a, akamwambia laqad tufiyat binti wa mali waladun ghayruha. Mwanamke anamwambia binti yangu amefariki na sina mtoto mwingine isipokuwa yeye. Walaqad aqsamtu, nimeapa, wallahi lan abraha hadha almakan, hapa mimi leo siondoki, hatta yuhyiha Allah, mpaka Mungu amrudishe mwanangu, au adhuqa ma dhaqat hiya, au na mimi nionje alichonja mwanangu, nipe ni kama na yeye alivyokufa, siondoki hapa. Nabii Isa akamwambia unasemaje uondoke? Akamwambia je, ukimuona mwanao utarudi nyumbani? Akamwambia nikimuona basi narudi nyumbani. Basi Nabii Isa akaita, ya fulani kumi bi idhnillah, we fulani simama kwa uwezo wa Mungu. Yeye kwa asemi kwa uwezo wangu, anasema kwa uwezo wa nani? Kwa Mungu. Kaburi likatetemeka. Akaita tena, fulana kumi bi idhnillah. Kaburi katetemeka mara pili, ya fulana kumi bi idhnillah. Faqamat tanfudhu al-ghubara ala sha'riha, kasimama mtoto wa kike yule anajikukuta mchanga katika nywele zake, kisha kwa hapo. Lakini mama alipomtizama anaona shabat sha'ruha, nywele zake zimekuwa nyeupe, hata zile nyusi zake zimebadilika rangi. Wakati alipokufa alikufa nywele zake nyeupe, nyeusi. Akamuuliza, mbona umebadilika ghafla mwanangu? Akamwambia, mama, kwanza nakulaumu sana kumuomba Isa akanifufua mimi. Unataka nije nionje tena uchungu wa kufa mara ya pili? Kwa sababu mimi nitakufa tena. Sasa unataka tena sakaratul maut inipate kwa mara ya pili? Kwa nini umekuwa nywele nyeupe? Akasema, nilidhani nilipofufuliwa kwamba kiama kishasimama. Kwa ule uoga wa siku ya kiama nywele zimekuwa nyeupe. Basi katika suratul Muzammil aya zipo, yauman yaj'alul wildana shiba, watu wadogo watakuwa nywele nyeupe wakati hofu na siku ya nazaa, siku ya kiama, siku kubwa hiyo. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tarannasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Siku ya kiyama, ndugu zangu Waislamu, yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at, ndio ilomfanya binti huyu kuwa na nywele nyeupe. Umeshamuona mwanao? Akambia ndio, nimemwona. Harudi nyumbani. Basi nirudi naye? Akambia la, umeniahidi ukimuona utarudi nyumbani. Kumeshamuona, rudi nyumbani. Huyu anarudi pale pale. Akambia audi ila makana, rudi katika malazi yako. Mtoto akarudi, kaburi likafumbika. Huyu ni Isa. Alikuwa akiwaponya vipofu. Anakuja anamshika macho yake, anaambia utaona bi idhnillah. Alikuwa na miujiza. Siku nyingine walimtafuta, alikuwa na jamaa kubwa inaitwa Hawariyin, na Hawariyin ni kama sahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua kila mtu anakuwa na wapande, ndio maana yake Kiswahili sanifu cha Kiunguja. Yaani mtu anakuwa na masaibu zake, anapoingia unaona huko nyuma. Wale ni watu wa karibu sana na yule bwana. Sasa Mtume alikuwa hivyo, mfalme yuko hivyo,
raisi yuko hivyo, waziri yuko hivyo, kila mtu yuko hivyo. Hii ni tabia, ni fitra, tabia maumbile ya kibinadamu. Suleimani alikuwa na wapambe na walikuwa wanamzunguka, lakini wao walikuwa wachapa kazi, sio wapambe wanafiki, wapambe nuksi. Sayaqul ayyukum yatini bi'arshiha qabla ayatuni muslimin qala ifritun min aljin. Hata majini walikuwa wapambe wake Suleiman. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. وقال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك. هو الكو بامبي ممزومك نمت يوتي كيتaka kuongokewa au ina kitu kinaitwa bitana tusaliha wapambe wema. Ukiwa na wapambe wema umeongokewa. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alikuwa na mpambe wake namba 1 anaitwa Umar ibn Muhajir. Jina lake bwana huyu ndo hilo. Kamwambia, unaijua kazi yako? Siku moja kamuuliza, anaambia sijui kazi yako. Ambe, kazi yangu ukiniona na kwenda Kongo mahala popote, unanikamata kifua, unaniambia ittaqillaha fa innaka ghadan satamut, muogope Mungu. Tena unanivuta kwa Mungu, futa, muogope Mungu, siku moja utakufa. Eti president huyo namwambia mpambe wake, ukiniona mahala popote na kwenda Kongo, nichukue talabib thaubi, ni kumvuta mtu kwa hasira. Ukamvuta rombe, ittaqillaha fa innaka ghadan satamun. Wewe mwambie pambe wako hiyo siku moja, ukiniona nimekosa nivurute, niambie ittaqillaha fa innaka ghadan satamun. Na bitana tusaliha, good, maana yake good advisor, watu wanaokupa nasaha na hivi na hivi. Kwa sababu mtu hajui kila kitu, mtu hafahamu kila kitu, natakana kuwa na washauri wa aina mbalimbali. Ukitaka kufanya jambo, unamwita mtu aliyokuwa na khibra katika wapambe wako, walikuwa na khibra na experience ya mambo yale, unamshauri. Na hasa matajiri wanakuwa na wapambe wengi, na wengi hawana mpango wote, kwa sababu wao wanafuata zile pesa zake apate kula. Ndio jewi kalbak liyakulak, bas. Hamweki mtu ambaye ana akili anaweza kumnasihi akampeleka mahala pema na pazuri. Sayyidina Umar kaweka wanachuoni 10 katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz. Wanachuoni 10. Kisha wale washairi na nini wote, kwa sababu wakati huo wa zamani ilikuwa kila mfalme wapambe wake ni washairi. Kazi yao kuja kumpa ghazali. Fa innaka shamsun wal muluku kawakibun, wakizawa. Fa innaka shamsun wal muluku kawakibun, wewe ni kama jua, wafalme wengine wote ni kama nyota. Ikichomoza jua, nyota zingine zinaonekana. Angalia maneno yalivyokuwa matamu. Basi pale anatikisa kichwa anasema 50,000 dirham. Huyo alisema maneno haya mpeni 50,000 dirham. Anasimama mwingine, kila mtu anakesha, nitakwenda kusema nini kwa ajili ya mfalme kesho afurahi. Na si mfalme wa zamani tu, hata wa leo, hata wa leo. Mtu anakesha na kesha, anaumiza kichwa, anaumiza kichwa. Utatoa statement gani bwana mkubwa asikie nipate kupandishwa cheo na mimi nipate. Washairi kazi yao hiyo. Mtizame mmoja alikuwa anamsifu Jamal Abdul Nasser. Anasema لو كان يعبد من البرية فتى لكنا لشخصك دون الناس عبادا. ingelikuwa watu wanaweza kumwabudu kiumbe, sisi tungekuabudu wewe. Kazi ya washairi. Kama ingekuwa inafaa kumwabudu mtu, Mungu wetu sisi angekuwa wewe. Kichunguza sana, anataka kidogo apewe Junaidhan akatumie basi. Akale njaa na wanao. Bushraya inna salaha ad-dini kad aada wa asbahat hadhihi al-ayyamu a'yada. Maneno kama haya anamfananisha mtu ambaye kabisa zile wamekwenda katika kikao kimoja, huko wamekaa watu wa makanisa na huko watu wa msikiti,
akamwambia hebu tueleze kidogo, toa kilima. Akasema ash-shaykhu wal-qissisu qissisani wa in tashafa qul huma shaykhani. Mzee, shekhe na kasisi wote ni makasisi wawili, na ukipenda sema wote ni mashekhe wawili. Maneno kama hayo. Mwingine akasimama mbele ya Mustafa Kamal, na Mustafa Kamal Ataturki ni mtu aliyeua Uislamu Turkia. Alosikia muadhini wa salatu al-fajr na nadi salatu khairu min an-nawm, akasema nendeni mkauvunje msikiti huo unaotoa adhana, nisione kitu hata alama nisiione. Na asubuhi ulipoamka msikiti wote ukavunjwa na jarafa bulldozer. Mustafa Kamal. Sasa anasimama mmoja katika washairi anasema, laula al-Mustafa lakana al-Mustafa huwa al-Mustafa. Asingekuja Mustafa, Mtume Muhammad katika majina yake anaitwa nani? Mustafa. Akasema laula al-Mustafa lakana al-Mustafa huwa al-Mustafa. Asingekuwa Mtume Muhammad kuja kwake, basi angekuja huyu Mustafa Kamal akawa yeye ndo Mtume Muhammad. Wamempeleka mpaka Mustafa Kamal imekuwa somo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu ilmani, mtu ambaye alikuwa hana dini, mtu ambaye ameuvunja Uislamu. Hii ni kazi ya washairi. Sasa hawa ndio walikuwa watu wa karibu na viongozi wakati huo. Yunafikuna al-muluk. Kazi yao kuleta unafiki katika mamlaka. Lakini Umar ibn Abdulaziz akasema kuanzia leo liyatanaa anni shuara. Mashai washairi wote wawe mbali na mimi. Waliyataqarrab ilayya al-ulama. Wawe karibu na mimi wanachuoni. Wanachuoni wakawa karibu na Umar ibn Abdulaziz, washairi wakawa mbali, hawana tena. Wanapita huko wakisema. Sasa vile ukisema kwamba muwe mbali na mie, ndio wanatunga mashairi ya kukubomu sasa. Kwamba ufai kitu na hivi na hivi. Kwa sababu umewafanyaje? Umewaika mbali. Basi natija ya Umar ibn Abdulaziz kuwaleta karibu wanachuoni, amehukumu miaka miwili tu. Miezi 30 tu. 30 shahar. Kaumaliza ufukara. Kamaliza matatizo yote katika nchi yake mpaka kaitwa Al-Khalifatul Khamis kwa sababu ya ijtihada, na kuwaleta watu wa kweli katika wale wapambe wake, walikuwa wapambe wa kweli. Kwa hiyo wewe ukiwa na wapambe, hakikisha kwamba unakuwa na wapambe wa kweli, sio waongo waongo. Kazi yao wao wanakusupport katika batil, wanakusupport katika jambo maadamu wanaona kwamba ndo hamu na hawa ya nafsi yao. Sayyidina Isa ibn Maryam alikuwa na wapambe wanaitwa Hawariyun. Siku nyingine wanamtafuta Hawariyun, wanamkosa, wanasema yuko wapi mfalme wetu? Eh, mtume wetu. Wanaambia yuko baharini. Wakifika wanamuona Isa ibn Maryam yamshi ala amwajin bihar. Anatembea na kanyaga juu ya mawimbi ya maji kama vile nchi kavu. Subhanallah, Isa yamshi ala alma. Anatembea juu ya maji, inakuwaje? Isa anamwambia, anapa ishara. Mmoja anasema, "Ya Sayyidi, vipi nitaweza mimi kukanyaga juu ya mawimbi ya bahari?" Akaambia, "Ikiwa katika moyo wako kuna iman, mithqala dharratan min al-iman, sawfa tamshi ala al-ma." Kama kweli imani ipo katika moyo wako, utatembea tu katika maji. Mwamini Mungu. Kakanyaga bwana, mguu wote umezama katika maji. Hakuna imani. Kwa iman, tawakkul, yaqeen. Unajua kuwa na imani na kuwa na yaqeen ni vitu viwili tofauti. Imani sasa, Mungu yupo, Mungu yupo na. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja. Naam, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja. Je, yaqeen moyo wako, unako yaqeen ipo ndani ya moyo wako? La yaqeen. Basi sasa naambia twende kuwa na imani. Kakanyaga juu ya mwaji mbeha. Hawa wanaitwa Hawariyun. Ni wanafunzi au ni masahaba wa Sayyiduna Isa ibn Maryam mahala popote anapokwenda. Siku nyingine walikuwa wanafunga wa Hawariyun. Wakafunga kwa muda wa siku 30 kama sisi tunapofunga Ramadhani. Utaona kwamba Ahlul Kitab na sisi hakuna tofauti, ndio maana nikasema Ahlul Kitab, sisi Waislamu tunaruhusiwa kuwaoa kama wapo sasa hivi, lakini kuna ikhtilafu kubwa sasa hivi ukilitoa neno Ahlul Kitab. Je, Ahlul Kitab hao ni hawa wa Kristo ambao tuko nao majirani? Juzi nilizungumza hivi, mmoja wao akasema mimi na Mkristo wangu, basi kuanzia leo naenda kumpigia chuo. Ndio hao.
ahlul kitab, kwa sababu kuna kauli kwamba hawa ni mushrikina. Na kuna jambo gani la shirki zaidi ya kusema Isa ni mwana wa Mungu? Hawa ahlul kitab tulikuwa nao, wao hawasemi kwamba Musa Isa ni mwana wa Mungu, wao wanasema Isa ni mtume wa Mungu, ndio wanaitwa nani? Ahlul kitab, ambao sisi ni halali kula chakula chao na walichokichinja, na wanawake wao sisi kuwaoa ni halali. Basi Sayyiduna Isa akamwambia fungeni kwa muda wa mwezi mzima, wakafunga. Siku ya kumaliza kufunga wakamwambia Isa, ya Isa bin Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan min as-samaa? Ewe Isa mwana wa Maryam. Hivi wao walikuwa wakisema mwana wa Maryam, hawasemi ya Isa ibn Allah, kwa sababu hawa ni ahlul kitab. Sheria zao na za kwetu sawaun bisawa, labda kidogo kidogo tu tofauti. Ithqala alhawariyuna ya Isa ibn Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan min as-samaa? Je, Mola wako anaweza kutuletea meza imejaa vyakula kutoka mbinguni? Kwa sababu sisi tumefunga muda wa miezi wa mwezi mmoja, kwa hiyo tunataka iftari atupikie Mungu mbinguni. Ni Bani Israeli, tunataka Mungu tuletee nini? Chakula kutoka kwake huko, tuone hasa kwamba tumekubaliwa saumu yetu mpaka iftari yetu na kuja juu kutoka mbinguni. Angalia swali lenyewe ulizo, hal yastati'u rabbuka, je, anaweza huyo Mungu wako, an yunazzila alaina, kutushushia sisi, ma'idatan minas sama, meza ya vyakula. Ma'ida, ma'ida ni meza iliyojaa vyakula. Ikiwa meza haina vyakula haitwi ma'ida. Kwa Kiarabu ukiita mintada, ukiita ma'ida, vitu viwili tofauti. Ikiwa na vyakula ndio inastahili kuitwa maida. Kwa hiyo wao walichoomba sio meza tupu, meza yenye vyakula kutoka mbinguni ije. Anaweza Mungu wako? Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Hicho ni kitu kidogo sana. Muogopeni Mungu na muwe na imani. Kwamba kwa imani na kumuogopa Mwenyezi Mungu kunaweza kusababisha vitu vingi vya ajabu vikatokea katika maisha yako. Ittaqullaha in kuntum mu'minin. Qalu nuridu an na'kula minha tatma'inna qulubuna na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Azima tunataka kula kutoka huko, na tunataka sisi tulie nyoyo zetu zipate ile itminan ya kukuamini vizuri. Kituletea meza kutoka mbinguni ya vyakula, tutakuamini sana kuliko tunapokuamini sasa, na nyoyo zetu zitatulia, na tutakuwa mashahidi sisi juu ya risala yako, ewe Isa. Isa hakutaka jambo hili kwa sababu alijua kwamba mwisho wake utakuwa mbaya. Jamani, msifanye, msiombe vitu kama hivi. Sisi bwana, kama unataka kwetu kuamini tuletee, basi wengine watamchallenge na wanafiki kama mle ndani. Hawezi bwana, meza ya vyakula itoke mbinguni haiwezekani. Wapo mule mule. Na hata katika wapambe wake Sayyidina Isa walikuwepo wanafiki. Nyuma anasema hata mtu akiwa na wapambe ajue wema wa Mungu na wabaya wa Mungu. Sayyidina Muhammad alikuwa na wapambe wake. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa mpambe wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena alikuwa akiandika wahi. Mpaka inashuka aya tumemuumba mwanadamu kutokana na mchanga, kisha mani, kisha hivi hivi, kasema fatabaraka Allah wa ahsanul khaliqin. Mwingine pale kasema maneno hayo, mtume kasema ala, umejuaje kama aya inashuka hivyo hivyo, andika hivyo ndivyo aya inavyosema. Anasema la, Muhammad kumbe anaiba maneno mazuri ya watu, akiyasema anajitia Qur'an. Hapo ndipo alipoanza kuonyesha ule unafiki. Ni mpambe wake. Kwa hiyo na mpambe wako wewe hakikisha unakuwa cream. Sayyidina Isa naye katika mpambe wake raha. Anawezaje bwana? Mungu lete meza kutoka mbinguni. Ittaqullaha in kuntum mu'minin. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Qala Isa ibn Maryam, nasanaum. قال عيسى بن مريم اللهم ربنا اللهم
maidatan min as-samai takunu lana aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink. Isa anamwambia ya Rabbi, Mola wetu, ewe Mola wetu, hakuna mwingine zaidi yako. Amemchallenge, ndio maana amesema yale. Anzir, tuteremshia alaina juu yetu maidatan, meza mina samai kutoka mbinguni, takunu lana aidan, iwe ni sherehe ya sikukuu yetu. Tumemaliza kufunga siku 30, leo ni sikukuu. Ali wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Na iwe ni miujiza kutoka kwako inayosababisha mimi nipate waumini zaidi. Aya tamim. Warzukna anta khairu raziqin. Na tupe riziki, ewe Mola, wewe ni mbora wa kuruzuku. Hutizami katika riziki, nani mcha Mungu, nani si mcha Mungu, nyote mnapata tu. Uenda aka hata mcha Mungu anapata kuliko yule mcha Mungu mwenyewe. Khairu raziqin. Na miezi miwili mitatu nyuma, Mombasa kule Kenya, wamemvua samaki wavuvi. Ubavuni umeandikwa wallahu khairu raziki. Ilikuwa ni message from the deep. Mungu anatoa message kutoka chini baharini huko. Wavuvi wamemvua samaki. Anaambia itma'in wallahu khairu raziki. Mwenyezi Mungu ni mbora wa kwenye kuruzuku. Ule samaki ikawa anapelekwa kila sehemu, watu wanamtizama. Kwa lugha ya Kiarabu kaandikwa wallahu khairu raziki. Tuna samaki aina hii. Basi hizi ni message Mungu anataka kuwapa watu wapate kumfahamu zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan min as-sama'i takunu lana 'aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Qala Allah, Mungu sasa anajibu. Anaambia Isa na hawariyin, inni munazziluha 'alaykum faman yakfuru ba'du minkum fa inni u'adhibuhu 'adaban la u'adhibuhu ahadan min al-'alamin. Min taitiremsha meza ya vyakula, lakini atakaye kufuru nitampa kisago cha adhabu sijawahi kumpa yoyote katika viumbe. Hiyo ndo hadia. Sio wamesisitiza kwamba wanataka meza kutoka mbinguni? Ah, mtaleta meza, lakini watu watakokuwa na mdomo wa kusema na kukufuru, adhabu yangu nitakayoitoa sijawahi kuitoa kwa mtu yoyote. Mko tayari? Kisema ndiyo, tuko tayari. Isa katawadha, kaanza kutadharra, kaomba, mara ikaonekana wingu, ghamama taini, viwingu viwili vinashuka, juu yake kuna meza imefunikwa. Unajua chakula kinafunikwa, kinastiriwa. Inashuka kidogo kidogo, watu wamekusanyikana, wanaisubiri kwa hamu, waone mapishi ya mbinguni yako vipi. Ilipofika chini ya ardhi, Isa akaambia tayari meza mlikuwa mmeiomba hiyo hapa. Sasa fungueni. Kila mmoja anaogopa. Nifungue mie kwanza, afungua wewe. Isa anasema mie ndo loba. Mie mmekuombeni nyie mloomba. Kwa hiyo nifungueni chakula mmeomba nyie fungueni. Wameshindwa kufungua. Isa alifungua. Mlikuwa mna samaki, mna siki, mna mikate saba, mna aina ya vyakula. Kuleni. Sema kula wewe kwanza. Sema mimi sijaomba, kuleni nyinyi mloomba. Sema si hatuwezi kula mpaka ule wewe. Kuleni jamaa. Si hatuwezi kula. Hawakutaka kula. Itakuwaje bwana tuli chakula atuje hata nani aliyopika huko mbinguni? Haya mbinguni kuna wapika. Sasa nyinyi si mmeomba jamani? Kusema sisi hatuli bwana. Isa akasema wale na maradhi, wagonjwa, wale na matatizo, waje wale chakula hiki na watapoa. Basi wakaja watu walikuwa na maradhi ya ngozi ya nini, kila anayekula chakula kile pale pale anapoa, pale pale immediately after meal anapoa pale pale, kila anayekula chakula kile anapoa. Wale walokataa kula mwisho wakajuta, hamkubakisha hata kidogo, kila anayekula amepoa. Wao wakabakia pale pale. Basi Isa akasema hii meza sasa itakuwa inakuja kila wiki, sio leo tu, sio sudfa. Asudfa tulata takarar, lakini hii sio sudfa. Kila wiki Mungu aletee meza imejaa vyakula. Ikawa kila wiki nakuja meza imejaa vyakula, wanakula mafukara na maskini. Sharti zake akamwambia, jamani, hicho chakula mule mmalize, asiweke mtu akiba, asifanye mtu uroho na nini. Lakini watu wakawa wananyang'aria. Najua kwa kawaida ya wanadamu, wanangapi unakwenda harusi na mtu anachi wewe vipi bwana?
basi na Bani Israel kwa hivyo kila mmoja wanakwenda na mifuko yao special, wanachukua naweka nyumbani, wanaweka akiba. Sharti yake haitaki kuwepo akiba, kuleni hapa hapa mmalize, wao wanaweka akiba. Wengine wanaleta jauni. Bwana Mungu anajuaje kupika? Hivi vitu hivi vinapikwa mbinguni? Ah, si atutaki. Basi wakabadilishwa wakawa nguruwe na kima. Kirajatan wa khanazir. Wakabadilishwa sura zao kutoka kwa wanadamu. Sasa haya yote Sayyidina Isa kayaona mapema. Ndio falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Isa alipoona kwamba kuna dalili za ukafiri baina ya watu, akauliza nani mfuasi wangu wa kikweli? Nani mfuasi wangu wa kikweli kwa Mwenyezi Mungu? Hawariyuna kusema nahnu ansarullah amanna. Sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, washhad bi anna muslimun. Shuhudia kwamba imani zetu ni za Kiislamu hasa. Wa makaru makran. Wakafanya vitimbi vikubwa. Wa makara Allah, na Mungu naye akawalipa vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin. Vitimbi. Juzi tulikuwa na darasa ya vitimbi siri kwa mabati. Mwanadamu ndio mwenye vitimbi. Ukisikia habari za mwanadamu utashangaa. Miongoni mwa vitimbi liwapo watu, kuna kabila katika ukanda wa pwani wa Kenya, wamebakia watu wa kuhesabika tu katika kabila hilo. Sababu ya kumalizika kabila hilo, anasema ikifika wakati wa kuposa, bwana harusi yule anaambiwa sharti ya kumpata binti yetu uende mtoni utuletee mamba. Ukimleta mamba umempata binti yetu. Sasa anapokwenda bwana harusi kwenda kutafuta mamba, analiwa yeye na mamba, arudi tena. Inabakia historia. Kwa hiyo ndio kabila wamebakia watu wa kuhesabika sijui 30 sijui 20. Na mwisho atakwisha kweli. Maadamu hawauoni Uislamu ndo dawa, watakwisha. Hivi ndio vitivi vya wanadamu. Vitivi vingine, kuna wanadamu wengine wanatengeza asali ya nyuki. Sukari huru ile wanachemsha sukari nini, alafu wanatia kwenye chupa, wanasema nini? Asali. Kisha cha ajabu kikubwa, wanachukua nyuki wanampaka, wanamuua, wanaika pale katika mdomo wa chupa. Wanasema asali ya nyuki fresh. Ya, wanamdhulumu mpaka nyuki. Mwenyezi Mungu anasema akhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas. Sasa ukisikia vitimbi vya wanadamu ni vitimbi kweli. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashkuru. Wakafanya vitimbi wao, na sisi tukavitegua vitimbi vyao, wenyewe hawana habari. Ni vitimbi gani walivyovifanya? Wiki ijayo insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na afya, darasa zetu zinaendelea, na leo kama mlivyoshuhudia ni kisa cha Nabii Isa. Kesho kutwa Alhamis takuwa mla ndege Suratul Talaq, Suratul Tahrim, Suratul Talaq. Na Jumaa msikiti wa Mabati na pia tiari za ulimwengu na afya za ulimwengu wa kufanya dawa.